Anza na astaghfirullah mara 100. Kisha a'udhu billahi minashaitani wajibu a'udhu billahi minashaitani mara 100. Bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim mara 100. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim mara 100. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mara 100. Kisha tia nia juu ya kile unachotaka kuomba kwa Allah, kama maradhi Allah akuondoshe maradhi, kama kuna shayatini, kama nini, chochote kile. Kisha baada hapo soma kul huwallahu tatu, kama unaweza 11 ni vizuri, tatu sio mbaya, kwa uchache tatu sio mbaya, nasi tatu, falaki tatu, na alam na shiraha tatu. Kama unaweza 11 itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa haya, kwa sura hizi, kwa nia uliotia, insha Allah Allah atakujalia maradhi uliokuwa nayo yataondoka, yatatulia. Shangaa haonekani.